Juzi kwa mambo imefanyika hapa Isiolo boys, mmesikia si ndio? Ndio. Mmesikia? Ndio. Mimi nataka kuambia wanasiasa. Pelekeni siasa yenu kwa bunge na kwa senate. Musilete siasa yenu kwa institution yetu ya masomo. Wewe kama wewe ni sakuye, kama wewe ni mugabra, kama wewe ni mborana, kama wewe ni non-performer, hatuwezi ruhusu uletwe kwa mashule yetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini nataka kueleza wale wanasiasa wanataka kulete siasa ndani ya shule. Mimi nataka kuwauliza, miaka 12 mlikuwa kwa wapi Isiolo boys ikikufa? Mimi nauliza hawa, miaka ngapi? 12. Isiolo boys wakati ilikuwa recruitment center ya Al-Shabaab, where were you? Ulikuwa kwa wapi? Isiolo boys ukiangalia toka 2022 mpaka 2024, ile result imepata, imepeleka watoto wengi university. Kama wewe kama kiongozi hauwezi kuwa na simple basic information on your schools, you have no business leading the people of Isiolo County. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nimesema headmaster ambaye anasaidia watoto wetu wapite, hatuwezi ruhusu wachukuliwe na mtu yote kutoka Isiolo County. Headmaster ambaye analala kwa classroom watoto wanaanguka ae? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka kuambia wa viongozi wachukue time yao, waende Isiolo boys, waangalie performance ya Isiolo boys 2019 ilikuwa nini? 2020 ilikuwa nini? 2021 ilikuwa nini? 2022 ilikuwa nini? 2023 imekuwa nini? Alafu uanze kuonge? Kama hauna hiyo information, wacha kusumbua watu. Ni katika desturi yetu kawaida, when you go to room, here to present his remarks. Sawa sawa. Wanafunzi kutoka shule msingi ya Korpesa. Good Sorry.
Musa, so nikuadie. Yes. Mr. Galma, PTA member, and also vice chair of PTA County Association, and vice chair of County Education Board, Madam Lydia. We are here this morning to respond to an ethical act done by TSC by forcing a principal to the school after we have agreed together with the ministry, TSC and the board together with the local leaders. And we are going to lock the office as a board of this school. Office of the principal stays closed until we agree, but the new deputy will operate from his office. We are going to lock here until we sit with all education stakeholders for this school and agree who's going to be the principal. We shall not allow him into this office. Thank you. Now we are locking the doors. It's mail locked. And if anybody breaks it, we shall come and respond to it as a board. Tusimame hapa hivi. Baba masomo jina letu. County Education Facility. Listia. Kuja hapa. Baka hapo. Mimi nikupatia. Hapo sawa. Hapo sawa. Hadi nishike mic.